watukufu wa heye ondiptamu amani na bahati njema ya khairi ngarumbushira ni makazini kao ngamjunda ho haurudunga ngayo ngayo hi malaika ho ndio junda ho doni soka ya usiku wa Halloween ngamunao zila tabika ho zi halogan zenzi ja hania ba ya heye ndula ya Abdurazak Ibrahim Pingo ikao hanguwa haruma umji wa rebeni makatiano ngadunda ho doka ya ndo na utimizi ya miandi ya heringa umija na Hadija Madim Jasir haruma umji wa dembeni haufanya emila ya hae wenge ye mwana mwana mshwa he Naima Athumani ika hundu nda huni hundu za wana harusi ndi hurjunda wa makatiano Naima Athumani hapara wanrohazi hamandaye nguparo wanrohazi hamandaye ili hauja wa sherehe mazima ilula ya mjomba hai Abdurazak Ibrahim Mpingo wenge Naima Athumani hawajuhunda harmazi hazi za hei komisaria ya finance ya mjijengo ya ngazija wenge nguparo mabani hae ili hauja wa furahi mazima ilula ya mjomba hai Abdurazak Ibrahim Mpingo wenge Naima ngujuhundo hodahoni haduza wana harusi ili hautarua lidaho haruma furaha na raha Oliho hunde bahati usiku jale lunu mjomba hae. Ngwendu mlindo wa usiku wa maugu ya timizi ya miandi ya irenga. Mungja nifami ya nyamamba ya zaya Adija Madi Mjasir. Wenge Naima Athumani hata harisha zila tabu ikawo ngarizoni sawan. Ili hauja ya lindi wanyanya ikawo wa ujujumunda haufanya hazi wadzima. Na the minister de komisaria ya finansi ya mjijango ikawo ndi hua kujumunda. Ili hauja wa sherehe wadzima ndi wanaikawo hasa hahala zila tabu. Hawalindi ya na wajawangwa jujumunda haruma furaha ya mizino ikawanga juka ya haruma. Banda wajuhu wenda na utekeleza isha hula shinu. Ikawa sawa timizi isha hula. Wajunjia harumazi tsabu humbel na mbali za ufurahi. Umuja na mjomba hao Abdurazak Ibrahim Mpingo. Wenge hindi mana ukawo ya niya baya hezi la tabi kawo dizo mziono wanu ya ukaya Naima Athumani. Mwanamuna mshuwa na harusi hata arisha isha hula shinu. Hulindi ya wanrazi hamandae ili waji wa furahi wadzimu. Sinawe, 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 sinawe,
Sani hauraji ingarudi rimule shenyo ambikao mjia emakatiano hauka ya munaozi la tabuzinu. Yoroni sauka ya Naima Athumani, mwana wana mtua bwana harusi wa he tarihi 28 ya huu mwezi wa ut, Abdurazako Ibrahim Pingo. Mjomba hae ngwendo na utimizi, emi ambikao hairengea hadija wa mnadi njasiri. Furaha hamanda inu, mwana hamando hii ya hana ufara, ufahari. Hamande likao wanyanya wuzifanya kafuraha hamandaimi iwajilia. Abingi usiku walwenu Naima Athumani hata yarisha shaulaikao ni shomu yonavano. Haupara wanyanya wahe komisari ya finansi ya mjijengo. Ya haukuliho ulo hazinikao ya ujihunda. Ili hahuja wafurahi wazima mwja na mjomba hao huliho mwasuli harumare tangwe ila muami. Abingi Naima hata yarisha shuhuli inu. Haulindia ili wao wasuidi wanu waje wafurahi wazima haruma imabangwe mbali na mbali hao haruma ziwanza mbali na mbali kauzo tabishiwa shuhuli hama ndainu wenge ndi manu wakao hatarisha shuhuli kao deo miyo na wanu haulindia wanrohazi hama ndae ili waje wafurahi pamoja na mjomba hao usiku hama leo uliho maudu ngulindo yende na hutimizia miadi ya irenga wamoja na habija madimdasiri haruma umji wanembe na wenge na imathumani hatarisha isha ule kao Isho na wano, haulidi ya wananya, wanzani, ika ujumunda harumazi hazi mbali na mbali, hahuja wafisherehi ya shuhudi ya mjomba hae, Abdurazako Ibrahim Mpengi. I'm going to go to the hospital.
I'm gonna go get some more. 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 I'm g